ajali mbaya ambayo imehusisha basi kutoka kampuni ya Super Metro imetukia kwenye barabara kuu ya Kisumu Nairobi. Karibu ikini kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Jina langu mimi ni Omache, na mtazamaji mmoja ipo kati ya taarifa ambazo tumepokea sasa hivi ni kwamba basi kutoka ama mini basi kutoka kampuni la Super Metro limeweza kuhusika kwenye ajali baada ya kugongana na lori katika eneo la Ahero kwenye barabara kuu ya Kisumu Nairobi, ambapo hilo linaaminika kutokea eneo la Uganda na kukumbana na ajali hiyo. Baadhi ya taarifa zitakuwa zinafuatia, lakini majeruhi wapo na kuna waliofiwa kupoteza maisha. Taarifa kamili tutakuwa na rejea. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG kwa taarifa zaidi ambazo nitakuwa narejea muda mfupi. Jina langu mimi ni Omache.